Nadhani muda ni siku ya Ijumaa kama tunafahamu. Yatakana watu wakajiandae. Lakini nichukue fursa hii kama dakika ngapi kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kukumbusha ndugu zangu ambao wamekuja kushuhudia swala la mazishi haya. Ndugu zangu katika imani, swala la kufa ni swala ambalo lipo halina shida. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume sallam katika aya za mwanzo kabisa kushuka kwake, inna ila rabbika arja. Ni aya tunaisoma, lakini aya hii inamzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala atarejeshwa. Kwa hiyo risala aliyokuja nayo Mtume sallam ilianza pia katika mafundisho yake ni kumfundisha mwanadamu kwamba maisha haya anayoishi hayatakuwa ni maisha ya milele, isipokuwa atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ila rabbika arja, hakika kwa mlezi wako wewe Muhammad utarejea. Na Qur'ani itakapomzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa inauzungumzisha umma, maadamu hakujaja kitu ambacho kitafunga hukumu hiyo au kitafunga maelezo hayo kwamba yamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu maelezo ya hii aya hayajafunganishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, basi inaonyesha kwamba risala aliyokuja nayo Muhammad inakumbusha jambo la kurejea. Yaani mkumbuke hizi ni aya za mwanzo kushuka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia aya za mwisho kushuka kwa Mtume sallama ni aya katika Bakara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Hizi pia ni aya za mwisho kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni aya ambazo zinakumbusha lile ambalo lilianza mwanzo wa risala, lakini limekuja kwa msitizo mkubwa. Wattaqu yawman, iogopeni siku. Kuna siku mnapaswa muiogope, kuna siku mnapaswa muizingatie, kuna siku mnapaswa mujiandae nayo kwa sababu ni siku ngumu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ingefaa kwamba kurejeshwa kwetu ni jambo limeisha. Allah subhanahu wa ta'ala akasema thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Huko kurejeshwa kwenu sio kurejeshewa alafu jambo limeisha, hapana. Mtakuja kulipwa yale mliofanya na kwamba nafsi haitodhulumiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tukizungumzia swala hili kuogopa siku kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake izingatie, kwa sababu inaanza hesabu yako hapa utakapoingizwa katika mwana wa ndani. Kama umefanya mema utalipwa mema, na kama umefanya maovu utalipwa maovu. Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa kudhulumu mja. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Na kweli hiyo siku tuiogope. Unajua ni siku ngumu kwa sababu ni siku ambayo huwezi ukapata fursa ya kujua muda na saa ya kukutana na hiyo siku. Lakini pia huwezi ukapata fursa ya kusema mimi kesho naondoka, kwa hiyo ni kesho msikitini ni swali. Kesho naondoka nitoe zaka kwa vile sikuwa sitoi zaka. Kesho naondoka nifanye niunge undugu na vitu kama hivyo. Yaani ni siku inakuja wewe hufahamu na mimi sifahamu. Tutabaki tu kwamba huyu ndugu yetu, kwa sababu unajua unamuona mtu unatengeneza picha katika akili kwamba mbona kana kwamba muda wake bado upo. Yaani kiakili inaonyesha kana kwamba huyu mtu bado muda wake upo. Kwa hiyo kitokea muda wake umeisha, mimi na wewe tunashtuka, mbona huyu mtu amefariki? Amefariki kwa sababu muda wake umefanyaje? Umeisha. Kwa hiyo kwamba katika picha ya wazi mimi na wewe tulikuwa tunaona kwamba mbona huyu kana kwamba muda wake bado upo. Hivyo ni kwa huyu ndugu yetu ambaye ametangulia, lakini pia ni kwa mimi na wewe. Hatufahamu baada ya madakika yanayofuata ni nani anafuatia. Kinachomuumiza mwanadamu na ambacho kitamtesa mwanadamu ni kusahau kwamba ukiingia hapa unaenda kuishi maisha ya milele na milele. Alafu haya maisha tunayoishi ya miaka 50, miaka 60, 70, 100, 120, haya ni maisha ya muda mfupi. Sasa kitu ambacho sisi kimetuumiza mpaka leo vijana, lakini pia na wazee, yani maandalizi yetu sisi ni ya haya maisha tunayoishi. Lakini maandalizi ya hapa, yani jitihada tunazifanya, lakini wallahi ni jitihada ndogo sana. Wewe unaonaje masaa 24? Ni kipi unachokihangaikia? Masaa 24 ni kipi unachokihangaikia? Sasa nafsi uliza nafsi yako, mimi nijiulize na wewe ujiulize. Masaa 24 ya siku moja ni kipi ambacho umehangaikia zaidi? Vijana mnashindwa kujibu. Kikubwa kinachohangaikiwa ni dunia.
Lakini angalia kwamba umeambiwa ujiandae ili ukaishi maisha ya milele. Alafu hayo maisha ya milele na milele hujiandae nayo. Yaani unajua tunaishi lakini nafsi zinaghafilika mpaka zinakuwa kama uzuzu fulani vile. Kwa sababu kama ni Muislamu lazima uamini kwamba kuna maisha ya nini? Ya milele na milele. Sasa lakini hatujiandai nayo. Hili ni jambo ambalo linatuumiza kwa kweli. Vijana hawataki kufanya ibada. Wao dunia na wao. Mwenye pombe yupo kwenye pombe, mwenye uzinzi yupo kwenye uzinzi, mwenye kwenye riba yupo katika riba. Ukimwambia muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema mimi bado muda haujafika. Au anakuambia wanaoswali mimi niswali kwani nimeua. Maana yake wanaoswali wamefanyaje? Wameua. Kwa hiyo wanaoswali wameua. Kwa hiyo haswali kwa sababu hajaua. Ndugu yangu sio hivyo. Kuswali ni amri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha waja. Amri ukiifuata unapata malipo. Ukienda kinyume na amri unapata nini? Madhambi. Kwa hiyo kuacha swala kwenyewe unapata madhambi. Lakini vijana wengi hawataki kuswali. Hili jambo lipo wazi. Na swala ni swala lina uzito mkubwa katika safari ya maisha ya mwanadamu huko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwal ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah min amalihi as-salah. Fa in salahat salaha sa'ir a'malihi wa in fasadat fasada sa'ir a'malihi. Hesabu ya mwanzo ya mja mbele ya Allah kwa mujibu wa imani ya Uislamu, hesabu yako inaanza kwenye swala baada shahadatain. Baada ya nguzo ya kwanza inafuata nguzo ya pili ambayo ni swala. Na hii nguzo ya pili ambayo ni swala ndio hesabu yako ya mwanzo itaanzia kwenye swala. Maana yake swala yako ikiwa imetengemaa, utahesabika katika zaka, utahesabika katika funga, utahesabika katika mambo mema uliyokuwa unafanya duniani. Maana yake swala yako ikiharibika, hakuna hesabu ya zaka, hakuna hesabu ya funga, hakuna hesabu ya birrul walidaini, hakuna hesabu ya sadaka, hakuna hesabu ya kitu chochote. Hapo unaelewa lakini? Yaani yule mhasibu akija kufanya hesabu zake, akikuta swala imeharibika, maana yake hesabu yake inaishia wapi? Hesabu yake inaishia wapi? Hapo jambo limeisha. Kwa hiyo hatutohesabika katika swala la funga, hatutohesabika katika swala la zaka, hatutohesabika katika swala la sadaka, wala swala la wema lote ulilofanya duniani kama hesabu ya swala imefeli. Alafu angalia sasa tunaswali. Vijana tunaswali? Hatuswali. Hasa vijana wa mjini. Wao na mjini. Alafu kimwambia anaona ni mjini. Hivi unavyoviona si miujiza. Kwamba inatokea ghafla hivi, watu hawafahamu. Hii ndiyo ada ya wanadamu, lazima njia watafanya. Sasa kama ni hivyo, huamini imani ya lazima. Kama imani ya hiari imeshindikana, sisi tutakufa. Sisi tutakufa. Huamini sasa imani ya lazima kwamba nitakufa ili ujiandae. Kama hii imani ya aya imekuwa ni ngumu, imani ya hadithi imekuwa ni ngumu, hii ya kushuhudia nayo inakuwa ni ngumu. Yaani kushuhudia pia hatuamini. Kwamba huyu ni Musa, ndio leo tumemzika, hatuamini bado. Kama tunaamini kwani tujiandae. Maana aya zinaweza zikapiga, zikarudi. Hadithi zinaweza zikapiga, zikarudi. Lakini hata hili tunaloshuhudia bado halitupimoi. Hata hili tunaloshuhudia bado halitufanyi tukajiandaa. Katika Tauba aya ya 11 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa intabu wa aqamu ssalah wa atau zakah fa ikhwanukum fid din. Ikiwa watatubia, yani walikuwa katika mambo yao ya shirki na vitu vingine, wakatubia, wakajisalimisha kwa Allah, wakawa Waislamu. Baada ya kuwa Waislamu, wakasimamisha swala na wakatoa zaka, hao watakuwa ni ndugu zenu katika dini. Maana yake asiyejisalimisha, asiyeswali, asiyetoa zaka, huyo si ndugu yetu katika dini. Katika dini. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Hii katika Maryam Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja manabii. Baada ya kumaliza kutaja manabii, akasema hawa manabii baada ya kuondoka, fakhalafa min ba'dihim khalfun. Baada ya kuondoka manabii, waliacha kizazi hawa manabii kilichokuwa kinaendelea kuishi baada ya kuondoka hawa manabii. Unajua kimefanyaje hicho kizazi? Unajua kosa lake hicho kizazi nini? Adha'u sala. Kizazi hicho kimepoteza nini?
kapoteza sala. Wataba shahawati, kakafuata nini? Matamanio ya nafsi. Kwa kule kwao kupoteza sala na kule kwao unafuata matamanio, Allah jalla wa ala anasema fasawfa yalqauna ghayya, tutawaingiza katika moto wa jahannam kitengo cha ghayya. Maana yake asiyeswali kwa mujibu wa hii aya katika Maryam anaingia wapi? Anaingia moto. Na huo moto haupo mbali bali upo karibu, kwa sababu punzi zikiziba ndio utaelekea nini? Moto. Sasa Uislamu kwa nini hatuswali? Vijana wenzangu kwa nini hatuswali? Wazee kwa nini hatuswali? Sisi tumekubali kwa Uislamu. Au kuna aliyelazimishwa kwa Muislamu? Kuna aliyelazimishwa wewe Muislamu? Kama umekubali kwa Muislamu, kwa nini uswali? Hilo ni jambo la msingi. Jambo la pili ni swala la mazingira ya kwetu ya Sambani. Mazingira ya kwetu ya Sambani ni kwamba tunazika hivi katika misingi ya Kiislamu, lakini asilimia ya familia nyingi zinamaliza kilio katika mifumo ya mila na desturi za mababu. Kwa munasaba wa hili tulikuwa nalo, ni muhimu sana kukumbushana. Ndugu zangu, mila za mababu ni dini. Na nielewa, lakini mila za mababu ni nini? Ni dini, kwa sababu ni dini iliyofundisha taratibu zake zote. Ni dini inayofundisha namna ya kuoa, namna ya kuolewa. Ni dini inayofundisha namna mtu akizaliwa mambo gani yafanyike. Ni dini inayofundisha namna mtu akifa atazikwa vipi. Ni dini inayofundisha baada ya kufa kilio kishe vipi. Ni dini inayofundisha baada ya kufa, je, kuna baada ya mauti hakuna. Lakini pia dini ya Uislamu ni dini na ni mila. Ina mafundisho yake, namna mtu anavyozaliwa, anavyokuwa, anavyooa, anavyokufa, namna baada ya kufa na kinachoendelea baada nini? Sisi Waislamu tunaamini baada ya kufa hesabu inapita. Katika mila na desturi wao hawaamini baada ya kufa kwamba hesabu inafanyaje? Inapita. Kwa sababu katika mafundisho ya mila na desturi za Kisambaa hawafundishi adhabu kaburi wala hawafundishi maisha ya darul akhirah. Unaona, lakini yani mafundisho yake yanaishia hapo. Lakini sisi Waislamu tunaamini mafundisho yanafanyaje? Yanaendelea. Wao mtu akishafika hapa maana yake haendelei na maisha ya baadaye, bali anarudi duniani anakuwa mzimu. Hamjui habari za mzimu nyinyi? Hamfahamu hivyo? Kwamba mtu akishakufa kama hivi baadaye anakuwa nini? Anakuwa mzimu. Maana mzimu anarudi duniani, haendi wapi? Haendi. Lakini sisi Waislamu tunaamini kwamba baada ya kufa tunaelekea maisha wapi? Mbele. Hata idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Baada ya wao kufa wataishi maisha barzakhi mpaka siku kufufuliwa. Uislamu unaamini kwamba baada ya kufa unaishi maisha nini? Barzakhi. Na barzakhi ni hajizun baina amrayn, ni kitu kimezuia baina ya vitu viwili. Maana yake akhera bado hujafika na duniani ushafanyaje? Ushatoka. Na barzakhi ni mji kama miji mingine. Katika barzakhi kuna naimul kabr na adhabul kabr. Katika maisha ya barzakhi kuna adhabu za kaburi, lakini na neema za kaburi. Na maisha ya barzakhi anaishi tuliyemzika kama hivi, na maisha haya ya barzakhi anaishi aliyeliwa na simba. Maisha haya ya barzakhi anaishi aliungwa moto. Wote wanaishi kwenye mji wa nini? Wa barzakhi. Ila yawmin yub'athun. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kuna maisha baada ya mtu kufa. Sasa kama tunaamini hivyo, maana yake dini yetu na mila yetu ina ukamilifu katika maelezo yake, ina ukamilifu katika mafundisho yake. Linakuwa la wajibu kwetu ni kufuata nini? Mafundisho ya Uislamu. Uislamu unafundisha nini wakati ndugu wamefiwa na ndugu yao? Kipi kinaendelea baada ya ndugu yao kufa? Lakini kinachotuumiza sisi katika maeneo ya kwetu, yani mtu mmoja ana dini mbili. Afatu'minuna bi ba'dhi al-kitabi wa takfuruna bi ba'dhi, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuraduna ila ashaddi al-'adhab. Hii aya inazungumzia Mayahudi na Manasara kwamba wao wanaamini baadhi yaliyokuwa ndani ya kitabu yakiafikia na matamanio yao, na wanapinga baadhi yaliyokuwa ndani ya kitabu yakiwa hayafikia na matamanio yao. Na Uislamu na sisi tunaamini baadhi ya mafundisho ya Uislamu yanayoendana na matamanio yetu, na tunapinga baadhi ya mafundisho ya Uislamu ambayo hayaendani na nini? Yani matamanio yetu tumeyafikia sote tuzike hivi. Lakini matamanio yetu tunatofautiana baada ya kumaliza kufanyaje? Kuzika.
Kuna wengine wanauliza mashehe, tukimaliza kuzika tufanyeje? Kuna wengine wanauliza wazee wa mila tufanyeje? Unaona tushaachana. Unaona hapo washaachana watu? Yaani kuna wanaouliza mashehe kipi kiendelee, na kuna wanaouliza wazee kipi kiendelee. Kwa ni makundi haya mawili. Wanaouliza mashehe wanawaambia baada ya mtu kufa kinachoendelea baada ya hapo ni swala la kugawanya mirathi kisheria. Na mirathi ya kisheria Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyechukua jukumu hilo. Kwamba mimi nikifa na yoyote yule akifa, mgao wake ushafanyaje? Ushagawa. Lakini wale ambao wanaamini kwa wazee, wao wanauliza upazi. Si ndivyo? Tuambiane kweli bwana. Sasa ukisema twende taratibu, unajua mimi kuanzia nzaliwe mpaka nikafika hapa wamekufa ngapi? Maana yake kuna ndugu yangu anasema bwana twende taratibu na hawa watu. Twende taratibu kweli? Eti, twende taratibu kweli? Sasa kuanzia mimi sasa umri niliokuwa wamekufa ngapi? Alafu kama tunaenda taratibu, hawa waliokufa tuwasaidiaje? Hilo swali la msingi. Maana yake watu wamekufa katika mila na desturi za mababu. Alafu huku tuna kauli tunasema twende nini? Taratibu. Hawa walikwisha kufariki, tutaenda nao taratibu vipi? Hawa ambao wamekwisha kufariki tutawafidia vipi? Maana yake izungumzwe. Atakayeamini na afanyaje? Na amini fali nafsihi. Atakayepuuza na apuuze fali nafsihi. Lakini lizungumzwe. Ukifa na dini mbili huna salama kwenye kaburi. Halafu uzuri wenyewe, hii nchi ya Tanzania jamani ni nchi huru. Watu wake wapo huru. Wanaamini chochote kile unachokiamini maadamu wasivunje sheria za nini? Za nchi. Maana yake ingekuwa kundi la Uislamu lina nguvu, basi huu unafiki unaoendelea ungeendelea. Lakini sasa wewe ukiamua kuzika kisambaa, kumaliza kisambaa, nani atakufuata? Nani atakufuata? Hicho kufanya uzike Kiislamu kumaliza kisambaa, nani alikufundisha hicho? Huu unafiki wa nini huu unafiki huu? Tunanielewa? Yaani kuzika Kiislamu kumaliza kisambaa nini? Nini? Ni unafiki. Kauli ya wazi ni unafiki. Wewe si Muislamu. Huko kwenye kisambaa unatafuta nini? Wewe si Muislamu, kwenye kisambaa unatafuta nini? Na kama hukuwa lazima kuwa Muislamu, kinachokufanya uendelee kuwa Muislamu ni nini? Maana una khiali ya kuwa Muislamu na una khiali usiwe nani? Unafiki wa nini? Tupate misa. Anahitaji kuwa Muislamu awe nani? Muislamu. Anahitaji kuwa msambaa mila na kabila au msambaa mila na kabila. Lakini mtu huyo yupo msikitini. Mtu huyo ni yupo kwenye vikao vya upasi. Hii habari hii kama ingekuwa ndio habari sahihi, basi mtume asingetoka Maka kwenda Madina. Unajua katoka Maka kwenda Madina kwa sababu gani? Kwa sababu Maka hali imekuwa nini? Ni ngumu. Watu wa Maka washabadilika, wanataka wafanyaje? Wamuue. Wanataka wamuue wanagombea mali. Wanataka wamuue wanagombea wake. Wanataka wamuue kuna kitu wamedhulumu. Aliwataka wabadilike na wao wakakataa kufanyaje? Umepelewa hapo? Aliwataka wafanyaje? Wenyewe walikataa kufanyaje? Ugomvi ulikuwa hapo. Kwa sababu Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa mwanamke anarithiwa. Kama ambavyo wasema mwanamke anafanyaje? Mtume alipokuja akamwambia hili halifai. Ukisoma aya 19 katika Nisa inasema ya ayyuhal ladhina amanu la yahilu lakum an tarithu an-nisaa kadha. Nyinyi mlimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, si halali kwa nyinyi kuwarithi wanawake kwa mabavu. Ilikuwa mwanamke anarithiwa kama tunavyorithiwa mali za nani? Za mume. Walikuwa wanafanya hivyo Waarabu kabla ya Uislamu. Mtume alipokuja akawaambia hilo halifai. Sasa kama mtume aliwaambia hilo halifai, na sasa tupo karne ya 14 mwaka 1447 Hijiria. Miaka mingi imepita. Sheria imefutwa. Mpaka leo kuna wasambaa wanafanyaje? Mashehe mpaka leo kuna wasambaa wanafanyaje? Wanawarithi wanawake. Alafu wengine wanasema sisi sasa hivi tunaoa, lakini siku ya 3 wanatoa vitigo. Siku ya 3 wanafanya zina na wanawake waliofiwa na waume zao. Sasa unajua Muislamu usiwe mvivu wa kufikiria. Yaani kuna vitu havihitaji elimu nyingi, bali vinahitaji fahamu kufikiria. Sasa usiwe mvivu wa kufikiria. Usiwe mvivu wa kufikiria. Kama siku ya 3 mwanamke anaenda kuziniwa, halafu akaeda miezi 4 na siku 10 ndio olewe, kuna dini tena hapo?
Hapo kuna dini tena hapo? Sasa kuna vitu havihitaji elimu nyingi, vinahitaji utafakari kwamba huku tunakwenda siko. Alafu nani katuloga kwanza? Wewe tuloga ni nani? Kama mababu walisilimu, na maana ya kusilimu tunaifahamu kwamba kusilimu ni kujisalimisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuacha zile imani potofu na kubeba imani ya nani? Ya Muhammad. Sasa kama mababu walisilimu wakaamua kuacha kisambaa, sisi tumesilimu. Sisi tumekuta baba ni Muislamu, babu ni Muislamu, bibi ni Muislamu, wote ni Muislamu. Haya, huu upazi mpaka leo nani anaulinda? Nani analinda upazi? Wazee, nani analinda upazi? Upazi ni dini ya kisambaa, sio dini ya nini? Ya Kiislamu. Hilo lifahamike, liwe wazi. Upazi ni dini ya nini? Ya kisambaa. Sasa kama unahitaji hiyo dini, usiwe nani? Usiwe nani? Sio Muislamu. Jambo limeisha. Na hapo ni rahisi sana. Kinachoumiza, yani mtu mwingine yupo kamati ya msikiti, alafu ndio bwiji wa upazi. Hicho ndio kinaumiza hicho. Huko msikitini unatafuta nini? Unajua msikitini nyumba ya Waislamu? Unajua sambaa nyumba yao ni wapi? Ni kwa Zumbe. Mnafahamu hilo? Vikao vya kisambaa vinamalizwa wapi? Vikao vya Waislamu vinamalizwa wapi? Huko msikitini usije. Huko msikitini usifanyaje? Usije. Wewe nenda kwa Zumbe mkajadili mambo ya kisambaa. Msikitini wanajadili mambo ya Kiislamu. Sasa wewe unatuletea upazi mpaka msikitini? Walimu mpo, mashehe mpo. Hivi kuna aya ya upazi? Kuna aya ya upazi? Sasa mbona tunaendelea na upazi kama hakuna aya ya upazi? Nasikitisha sana. Yaani kama ukusikitishe nafanyaje? Nasikitisha sana. Alafu sasa tunakufa kila kukicha. Kwa hiyo niwahusie ndugu zangu, niwahusie pia na wana familia. Ndugu yetu alhamdulillah, yeye amefahamu kwamba upazi hicho kitu haki. Kwa hiyo wana familia, kama vile ambavyo tumeshirikiana kuanzia mwanzo mpaka tulipofika, na kuombeni pia haya yanayofuata yamalizwe kwa mujibu wa sheria ya Uislamu. Yamalizike kwa mujibu wa sheria nini? Ya Uislamu. Chenye mushkeli waulizwe mashehe. Shida ya wasambaa hawana mpango na mashehe baada ya kuzika. Yaani wanatufanya kama nguo fulani. Unaivaa muda fulani unavua. Yaani maana yake wakitaka kuzika hawaziki mpaka mashehe wafike. Si ndivyo? Hawaziki mpaka mashehe wafanye. Mashehe wakimaliza kuzika wanaambia masalamu, nyinyi ndeni bwana. Mshamaliza kazi. Huyo anaitwa mzee, anaulizwa mzee unasemaje? Useti binda zeze. Msie, huyo mgoshi ana vitigo kavulwe. Hizi shuka kezifa hizi zikokwe. Mnachoma nguo. Mbona nyumba hamchomi? Mnachoma nguo, mbona simu hamchomi? Mnachoma nguo, mbona pikipiki hamchomi? Mnachoma nguo, mbona mashamba yanaendelea kutumiwa? Nani kasema tu hapo kwenye nguo kuna virusi? Huyo mtaalamu aliyefundisha virusi vya nguo ni nani? Halafu huyo mwalimu, sio mwalimu hatari sana. Unajua watu wanachanganyikiwa. Yaani huyo mwalimu kama ni walimu anataka tunzo. Maana yake huyo mwalimu amefaulu. Yaani mtu mzima anafikiria nguo. Halafu hiyo nguo saa nyingine kaenda kumnunulia baba yake mwenyewe. Yaani kaingia dukani, kanunua nguo, kamvisha baba yake. Kesho amefariki, ile nguo anaiogopa. Asa huyo mwalimu aliyefundisha kirusi cha nguo huyo kafanikiwa. Unajua mwalimu kafanikiwa? Yaani nguo yako unaiogopa? Huyo mwalimu kafanikiwa sana. Huyo ndugu zangu, ni kwamba hili jambo tuliangalia kwa umakini wake. Si swala la lemema. Si swala la lemama. Inna dina inda Allahi al-Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-Islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mwenye kutafuta taratibu ambayo si ya Kiislamu haitakubalika mbele nani? Ya Allah. Alafu kwa akhera atakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara, maana yake ataingia katika moto wa nini? Jahannam. Ichagulie nafsi yako. Mimi ni mjumbe, na mara nyingi nasema mjumbe hauawi. Mimi nani? Ni mjumbe na kufikishia ujumbe waliyentuma. Mjumbe hauawi. Pokea ujumbe, ufanyie kazi ili ufanikiwe mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masala ya kupuuza tunaendelea kufa, na ukifa hesabu yako inafanyaje? Inaanza. Hili ni jambo la msingi ambalo lizingatiwe. Kwa ndugu zetu ambao wanahusika na ndugu huyu, hili jambo lizingatiwe.
taratibu za Uislamu bado zinaendelea baada ya mtu kuzikwa, taratibu za Uislamu bado zinaendelea baada ya mtu kuzikwa, na kwamba Uislamu sio dini ambayo ina baadhi ya mafundisho haina na baadhi ya mafundisho haina. Kwa hiyo haihitaji ziada kutoka kwa dini yoyote, haihitaji ziada kutoka kwa mafundisho ya mtu yoyote, kwa sababu imekamilika. Hili jambo la msingi ambalo napenda sana nilikumbushe katika misingi kama hii. Lingine la mwisho, ili watu wakaswali, sisi tukizika tunachimba lahadi, na lahadi ndiyo aliyozikiwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaona, lakini yani yule mtume ambaye sisi Waislamu tunamwamini amezikwa kwenye nini? Kwenye lahadi. Na lahadi ni mwana wa ndani ambaye yupo pembeni ya kaburi kama unavyoona, na shaqqa ni mwana wa ndani ambaye yupo kati. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam amezikwa kwenye nini? Mtume amezikwa kwenye nini? Kwenye lahadi. Kwa hiyo mimi napenda nikifa nizikwe kwenye lahadi, lakini pia napenda mtu akifa ambaye ni naye azikwe kwenye nini? Kwenye lahadi. Kwa nini? Ili tumuige nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu ta'ala anhu alitoa wasia, akasema alhidu li lahadan wa yusibu alayya labna, nitakapokufa mimi kaburi yangu ichimbwe katika muundo, mwana ndani wangu achimbwe katika muundo wa lahadi, halafu kisha munkitie nini? Matofali, kama sunia bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanywa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Saad ibn Abi Waqqas anahusia kwamba jamani, mimi nizikwe kama alivyokuwa nani? Mtume sallallahu. Kwa hiyo mtume amezikwa kwenye lahadi ya mwana wa ndani. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni sunna kaulia alafu ni sunna fi'liya. Kwa nini? Kwa sababu tali jambo lishatokea. Lakini pia katika hadithi ambayo ametaja ashabu sunan, Mtume sallallahu anasema allahadu lana wa shaqqu li ghayrina, na tunukuu vizuri, kwa sababu kuna wengine hadithi zikinukuliwa nasema mbona kana kwamba tunatukana. Yaani hiyo hadithi isikie kama ilivyo na ihifadhi kama ilivyo. Allahadu lana, lahadi ni ya kwetu sisi Waislamu, ndiyo tunazika nayo maiti zetu. Washaqqu li ghayrina, na mwana wa ndani wakati na kati huyu si wa kwetu sisi, ni watu wengine ambao sio sisi Waislamu. Umeelewa hadithi? Allahadu lana washaqqu li ghayrina, lahadi ndio kwetu sisi Waislamu, na hii wakati na kati si ya sisi Waislamu. Sasa unukuu vizuri, usije ukaenda baadaye ukasema unajua huko makaburini tumekufurishwa. Maana kuna watu ni hodari kugeuza maneno. Tumenukuu hadithi kama ilivyo. Mtume anasema lahadi ya kwetu sisi Waislamu, na hii shaka ya kati na kati tuliyozoea sisi sasa hivi si ya sisi Waislamu. Naeleweka hilo? Lingine ambalo sisi tunalifanya ni swala la kuweka jiwe, na wala hatuweki miti minne. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo alivyofanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anamzika Uthman ibn Madhun radhiallahu ta'ala, aliagizia jiwe, na wakati anazika amezika katika Baqil Gharqad, miti ipo, vijiti vya kukita vipo, lakini aliagizia nini? Aliagizia nini? Jiwe. Kwa hiyo alama ya kaburi kwa mujibu alivyofundisha Mtume ni nini? Ni jiwe, na wala sio miti minne. Jambo ambalo nataka lieleweke. Kwa hiyo sisi hatujaja na kigeni kwenye mambo yetu. Sisi hatujaja na kigeni kwenye mambo yetu, bali sisi tunataka tufuate alivyofanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona tumeenda kinyume na wewe, maana yake jitathmini. Narudia tena, ukiona tumeenda kinyume na wewe, maana yake jitathmini. Pameleweka hapo? Lakini yani ukiona kuna kitu umeenda kinyume na wewe, ihesabu kwanza kuna kitu hakijakaa sawa. Japo tukiongea inakuwa ni shida tena, lakini kuna kitu hakijakaa sawa. Nikupe mfano katika vitu ambavyo havikai sawa. Kuna watu wakizika wanasoma takbira zaidi. Allahu akbar, Allahu, hamsikii nini? Sasa takbira zaidi, unajua sisi tukifundishwa katika elimu maqasid shar'iyya, ni elimu ambayo inatafiti ila na hekima za ibada. Yaani mfano tunasema kuna ibada ya ndoa. Ibada ya ndoa ina hekima gani? Huyo wanakutajia kwamba ina hekima kadha na kadha na kadha. Tunaona lakini kwamba katika miongoni mwa ibada hekima za ndoa, maana yake watu wanaoana katika hekima zake wazaliane. Tunaona lakini pia tunasema kuna hekima ya funga. Unaona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni elimu inatafiti hekima za kuwekewa sheria ya ibada.
Sasa sisi tumewekewa sheria ya ibada ya dhikri ya takbira zaidi. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hada. Allah anasema wakamilishe hesabu ya kufunga Ramadhani. Na hiyo hesabu ya kufunga Ramadhani ikishaisha, basi watumie dhikri hizo kwa ajili ya kumkabiri nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii takbira ya Eid, hekima yake kubwa katika sheria ya Uislamu ni idhhar al-furah. Ni kudhihirisha nini? Furaha. Yani sisi Waislamu tuna furaha ni siku ya nini? Ya Eid. Ndio maana Waislamu siku ya Eid wanasoma takbira za nini? Swali la msingi. Nani kahamisha takbira zaidi kuzeta kwenye msiba? Na kuna uwiano gani baina ya msiba na Eid? Nani kahamisha takbira zaidi kwenye Eid ikisha akazileta kwenye msiba? Na kuna uwiano gani baina ya furaha ya Eid halafu na huzuni ya msiba? Kuna uwiano gani? Yani unatakiwa udhihirishe furaha halafu unatuletea makaburini. Maana yake ni yani maana yake tukizika tunafurahi. Hivi kuna anayezika na furahi? Kuna anayezika na furahi? Kwa nini utuletee takbira zaidi ambazo malengo yake ni kufurahi? Ukiona tunaenda kinyume na wewe, itathmini. Fanyaje? Fanya tathmini, kuna kitu hakijakaa? Hakijasawa. Takbira zaidi zinahusika na Eid. Sisi tunafurahi Uislamu siku ya nini? Ya Eid. Kwenye msiba tupo kwenye huzuni. Al-ain tadma wal qalb tahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbuna. Nyoyo zinahuzunika na macho yanatokwa na machozi. Hatusemi siku ile inamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe unatuletea takbira zaidi. Pamekaa sawa kweli hapo? Hapo mashehe pamekaa sawa kweli hapo? Vijana pamekaa sawa kweli hapo? Yaani tunakuja kufurahi makaburini tena? Jambo la hatari. Kwa jambo la hatari sana. Kwa hiyo ukiona tumekhalifiana na wewe, tathmini kwanza. Kuna kitu hakijakaa sawa. Na ni mengi ya kuzungumzwa juu ya mnasaba wa mazishi, lakini tuzike kama alivyozika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ibada ambazo zimevurugwa na bid'aati ni ibada nini? Ya mazishi. Kwa hiyo tuzike kama alivyozika nani? Mtume alifiwa na watoto wake. Mtume alifiwa na jamaa zake. Mtume alifiwa na jirani zake. Alizikaje? Hilo litafiti na halijafichwa bado lipo limeandikwa. Kwa hiyo nisikupotezeni muda kwa sababu ni Ijumaa. Nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe sisi ambao tupo hai, lakini pia wasamehe ndugu zetu ambao wametangulia katika imani. Nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Mimi nadhani niishi hapa, nitoe tu shukrani kwa niaba ya familia kwamba familia haina cha kuwalipa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayekulipeni. Kwa hiyo nyinyi Allah amipe malipo ya kule mlikotoka na huko mtakaporudi, na Allah subhanahu wa ta'ala au kutengenezeni mambo yenu. Allah subhanahu wa ta'ala ala wa alam.